mwimbaji anakuimbia kwa nani? Anaitwa Dominic Mwasia. Dominic Mwasia. Anaimba nyimbo za Kikamba? Dominic Mwasia. Alikuwa ni pesa ngapi? 5.2 yote. 1.2 million. Mimi nilikuwa nakaa Qatar 5 years. Sijakuja. Hadi watu wetu wanakufa sikuji Kenya. Kufika, niko na mtoto na sistangu na someja. Hiyo pesa hata sikununua kitu. Hadi sikununua kitu. So hii pesa ulimlipa kwa njia gani? Niko na nini hiyo hapa? Pita, endeni mbugu anakuja. Dominic nani? Mwasia. Mwimbaji Dominic Mwasia Mkora Coleman. Utatoa hii pesa huu mrembo wewe, ngombe wewe. Mwimbaji mimi. So hii ulimtolea hii pesa kichukua? Nilikuwa tena napewa namba 120 100,000. One on one, 300,000. Na askari walimshika kwa mwachilia? Walimshika. Njua likuja. Polisi wa wapi ya walimshika? Matu. Una namba ya ofisi? Walipomshika wakamwambia nini? Venye walimshika, njua mimi najua nilitoka nyumbani. Sikuambia mama. Sikuambia mama juu. Bila nisika za mpasa ulimtumia? Sikuambia mama. Nilitoka nyumbani tarehe mbili, nikifuata, nikalala matusi siku mbili hapo nje. Then nikasema mimi nataka kupelekwa kwa Songo. Nikapelekwa huko nyumbani, nikafika huko. Kupelekwa kwa? Kwa Songo. Kwangu? Sio pesa nilikuwa nalipa waleto kwangu? Mimi ninajua sasa nilitafuta. Hatuna chakula, mtu mwenye anaweza nisaidia ni nani, mimi sijui mtu. Sio nataka kusaidia upate pesa yako au pesa ya chakula? Pesa ya chakula, pesa nipate yangu. Mimi of Sami niko na shida mingi, ndio nilikuwa hadi nimeza. Dominic alikuwa anachukua Dominic Mwasia. Hiyo mwimbaji alikuwa anachukua pesa ya nini? Unajua aliniitia vijana wawili. Sasa hao vijana wanaitwa nani? Kulikuwa wanaji majina si ya ukweli. Mmoja anajiita Kilonzi lakini anaitwa Molwa. Huyo mwingine anaitwa Onesmus lakini huyo Onesmus ndo alishikwa. Lakini Dominic Mwasia ni jina lake la kweli. Ndio sasa kuna picha zake. Tumie picha zake kumwanike. Chukua namba yangu nitumie picha zake unionyeshe. Hao wengine wana picha zao. Hao walikuja nani? Ziko hapa zote. Hii moja nilichukua akiwa hapo. Sasa hivi watu wote nikuwekea namba yangu. Nikuwekea sasa hivi. Wacha tuwanike. Wacha tuwanike ndo walipe picha zake. Ingia hapo ndani kwa ofisi mwekee wifi. Hata hiyo masuala hao hizo wote walimeudia kwa dila wao.
Na kwa hivyo namba huyo sasa ndio report kesi kwa. Sawa.